Wanafunzi wa shule za upili, karibuni tufanye marudio ya sarufi maswali matano kila siku. Utapata alama zote tano? Tujaribu. Taja sauti zenye sifa zifuatazo. Swali hili lina alama moja. Sauti ya kwanza, irabu ya kati chini. Irabu ya kati chini. Sauti ya pili, nazali ya ufizi. Irabu ya kati chini ni gani? Nikisikia chini, hata sitafikiria tena. Kwa sababu sauti ni moja tu, ambayo ni ya chini. Irabu ya chini ni moja tu, na ni A. Nazali ya ufizi ni gani? Vile vile sauti za nazali zina upekee wake katika sehemu ya kutamkia. Nazali inayotamkiwa katika ufizi huwa ni gani? Swali la pili. Onyesha muundo wa silabi katika neno mchanga. Muundo wa silabi katika neno mchanga. Utakuwaje? Neno hili lina silabi tatu. Mchanga. Hivyo, muundo wake utakuwa konsonanti. Konsonanti, silabi ya kwanza ni ya konsonanti pekee. Silabi ya pili, cha. Konsonanti na irabu. Kumbuka, ch. Ni konsonanti moja tu katika Kiswahili. Silabi ya tatu, nga. Hapo tuna konsonanti, konsonanti, irabu. Swali la tatu. Ainisha neno na katika sentensi, nilinunuliwa kitabu na mama. Onyesha aina ya neno na. Na ni neno la aina gani? Nilinunuliwa kitabu na mama. Pale nani? Kihusishi cha mtenda. Kihusishi cha mtenda. Swali la nne. Andika sentensi ifuatayo katika wakati uliopita, hali timilifu. Wakati uliopita, hali timilifu. Mtoto anacheka. Tutachukua kitenzi. Alafu, tutatumia hiki kitenzi sasa kuhakikisha tuna ile hali inayotakikana. Hali timilifu, kiwakilishi chake ni me. Hivyo, anacheka, weka me itakuwa amecheka. Sasa tunataka wakati uliopita katika hiyo sentensi. Mtoto amecheka, lakini wakati uliopita. Hivyo, lazima tuongeze kitenzi kisaidizi, ambacho ni kuwa, kitu bebee wakati. Kwa hivyo tutasemaje? Mtoto alikuwa amecheka. Mtoto alikuwa amecheka. Swali la tano. Tambua uamilifu wa kishazi kitegemezi katika sentensi. Babu aliwakaribisha wageni waliofika jana. Mwanzo tutambue kishazi kitegemezi hapa ni kipi. Na unajua mara nyingi vishazi vitegemezi vina nini? Matumizi ya virejeshi. Vina virejeshi. Kwa hivyo pale naona waliofika jana. Babu aliwakaribisha wageni kishazi huru. Babu aliwakaribisha wageni kishazi huru. Waliofika jana kishazi kitegemezi. Kinafanya kazi gani? Tumeambiwa tutambue uamilifu. Si kinatupa taarifa kuhusu wageni waliokaribishwa na babu. Kinatusaidia kujua zaidi kuhusu hao wageni. Na wageni ni nomino. Maneno ambayo hutusaidia kujua zaidi kuhusu nomino, yanayotoa habari zaidi kuhusu nomino ni vivumishi. Kwa hivyo, hiki kishazi kitegemezi katika hii sentensi kinafanya kazi ya kuvumisha. Hivyo basi ni kivumishi.
Ulipata alama zote tano. Hongera. Na iwapo hukupata, jaribu tena na tena. Tukiendelea kufanya haya mazoezi, utaona hamna swali ambalo utashindwa kujibu. Asante, na kama huja subscribe, tafadhali subscribe. Usikose uhondo, hasa nyinyi ambao mnajiandaa kwa ajili ya mtihani wa KCSE. Kutoka kwa Mwalimu Esther, nawapenda sana.